Kwa kuanzia, umetoa statement za ukweli kabisa. Tunanyanyapaa sana. Na nikuambie tu, hujawahi kufikishwa kwenye engo ukagundua kwamba ni rahisi vipi kupitia kwenye changamoto ya afya ya akili. Ukibanwa kwenye engo tu, kuna vitu vitafumuka ambavyo hutaamini. Kwa hiyo maneno kama chizi, mwezi mchanga, huyu ana tarehe zake huyu, yani dishi limeyumba, si maneno sahihi. Na kwa nchi ambazo zimeendelea, watu wenye changamoto za afya ya akili, kuna watu wanaweza wakautilize, wakazitumia kufanikiwa zaidi kuliko ambao hawana. Nitakupa mfano. Mtu kama Kanye West ana changamoto ya afya ya akili inaitwa bipolar. Na watu wenye bipolar wana uwezo wa kuwa best in colors and design. So wenzetu wanatumia dawa na wako kwenye jamii. Sasa sisi tunawanyanyapaa, wanaingia mtaani, mtu ana schizophrenia, anaokota jalalani, basi tunamnyanyapaa. Lakini mtu angeweza katumika kwa faida. Sababu kuna vitu anaweza akawa best, akaona rangi kuliko mwingine. Mtumishi wa Mungu ni hivyo. Unajua kuna wachungaji wengi na waganga wa kienyeji wanapenda sana rangi kwa sababu wanaumwa. Namtania baba. Ukapata rangi nyekundu kumbe mgonjwa. Yaani nataka tuelewe, ameniuliza baby afya ya akili ni nini? Mimi kuwa daktari bingwa kabla ya kuwa mbobezi. Mimi ni daktari mbobezi wa figo. Lakini udaktari bingwa wa magonjwa ya ndani nilifanya utafiti wa kuhusianisha afya ya akili na ugonjwa wa figo. Yaani hivi mtu akiwa na ugonjwa wa figo kichwani anawaza nini? Ndio nilikuwa daktari bingwa kwenye utafiti huo. Kwa hiyo nikuhakikishie tu ustawi wako wa kihisia, mihemko, lakini pia jamii, kijamii ndio afya yako ya akili. Sasa mtu akisema huyu ana afya ya akili, sisi tunamwona ni mgonjwa, wakati yule ndio mzima. Ila changamoto za afya ya akili sasa ndio ziko kadhaa, ni umbrella actually, ni vitu vingi. Nikianza kujadili hapa tutakaa hata siku 5. Lakini kuna za kurithi kama 7%, kuna kurithi, yani baba yako, babu yake wa babu yako alishakupoteaga huko zamani. Tukumpataga babu, afu wewe ukajichanganya ukafanya kidogo tu, vikachanganyika vile vya kwenye damu na vile vya sio, unanielewa? Yani kwa hiyo kuna vya kurithi kwenye damu, kuna vya kujivuruga, na actually 80% ya changamoto za afya ya akili ni kujivuruga. Ndio maana ukuta vijana kijivuruga na wajivuruga kweli. Mimi nina message hapa, ningekuwa vingine, kuna ambao wameniruhusu kusoma, nitamwomba bibi azisome, utaelewa. 80% ni kujivuruga, na vijana mnajivuruga kweli yani. Kwa sababu kuna vitu 5 vinavyotuvuruga kwenye maisha. Cha kwanza ni kazi, kwa utaangalia kazi au elimu. Cha pili mahusiano, mapenzi. Mahusiano ni ya kwanza. Mapenzi sasa hapa vuruma hai. Yani hapo ndio patamu hapo. Wakati Bryson yuko hapa, alivyo discuss, ameenda kwa mchungaji akawa analia. Kwanza nimpongeze kwa sababu wanaume hao waliagi. Asante. Mpigieni makofi. Nimpongeze sana. Kwa serious. Yes. Ni level fulani ya ku-release. Sasa kwa nini hakufika level ya kujiua? Kuna kitu kinaitwa mental resilient. Sio watu wote wamepewa neema ya kulelewa kupewa kitu kinaitwa adversity quotient, ability to handle stress and pain. Na wazazi wetu kwa kweli, kama kuna mzazi ananisikia popote alipo, jitahidi sana kumtengeneza mtoto ambaye anaweza akahandle dhoruba. Sababu intelligence za mwanadamu ziko 4. Mojawapo ni hiyo AQ, adversity quotient, uwezo wa kuhimili
changamoto, kwa sababu whether you like you don't like, some people chini ya hili jua wanakuchukia, hujawahi kufanya lolote. Yaani kuna mtu anamchukia huyu baba, hajawahi kufanya lolote, yuko hapa na yuko hapa. Kweli. Ana mzungu hivi anamwangalia, anajiona ndo katika wachungaji, ndo yeye anajiona wa maana. Kuna mtu anamwangalia hapa. Sasa lazima utengenezwe kwamba mishale itakujaga tu chini ya jua. Duniani mna dhiki lakini mjipe moyo. Haisemi duniani mna dhiki lakini mpewe moyo. Ukisubiria upewe moyo imekula kwako. Lazima wewe mwenyewe ukonveti hisia zako hasi kwenda chanya. Ukisubiria upewe, ndio maana Zaburi 90:10 inasema miaka ya kuishi duniani ni 70 ukiwa na nguvu 80, lakini yote ana shida na taabu. Kwa chini najua utapigwa tu, yani utapigwa, utafeli biashara, utafuria, utakuwa una hela au una hela, au kuna siku utaachika, utaachwa, na ukiachwa achika vile vile, maisha yaendelee. Kwa hiyo nimekujibu, nadhani. Asante kwa swali lako, kama siendelee sana. Asante. Asante sana. Mahusiano yanasumbua sana vijana na kazi au ajira, na mtu naangalia huyu ana ile simu kubwa kabisa, huyu ana gari, mimi sina. God live a star, mimi sio star. Kila sehemu tukienda kila mtu anamsalimia, mimi anisalimii. Unaingia kwenye sonona na msongo wa mawazo. Vijana inawakumba sana. Unajaribu kupata maisha ya juu lakini huna uwezo, unajaribu kupata kazi, huna uwezo. Huyu ambao umempenda, umesikia sasa hivi, yuko na God liver, nilimuona jamani, anakucheat, unaingia kwenye msongo wa mawazo. Tufanyeje sisi vijana? Kwa vijana, aseme asiseme? Ni ya kweli, ni ya uongo? Wanatucheat Kwa kijana, labda kitu kimoja ambacho tunatakiwa kuelewa. Umezungumza kwetu sisi mahusiano. Ni kweli tunavurugwa na tunajivuruga. Maana kuna kuvurugwa alafu kuna jivuruga. Yote vina apply. Kwenye mahusiano ambapo tunasema tufanyeje, kuna 5 za kupambana na msongo wa mawazo chini ya jua, na ukiwa nazo ujiui. Ya kwanza inaitwa avoid, epuka. Ya pili inaitwa, twende na daktari. Ya kwanza nasemaje? Avoid, epuka. Avoid kwa Kiswahili? Epuka. Afu ya pili inaitwa act. Act ya ACT. Ya pili? Yani fanya sasa hivi. Yani kuna vitu vingine vya kufanya sasa hivi, usiahirishe kesho. Ya tatu inaitwa alter, ALTER. Ya tatu inaitwa nini? Yani mbadala. Yani kwenye maisha kuna mbadala. Ndio mfano wa kawaida tu. Mimi ni Mchaga kwa asili. Nimekataliwaga sana kwa sababu ni mfupi. Labda nisimame. Kwa nilikuwa nikiwafuata kina Manka. Mfupi bwana, mfupi. Manka, Manka wananikataa kina Manka. Nataka kuchumbia, naambiwa wewe mfupi. Lakini always there is alternative. Yani mlango mmoja ukifungwa, ukifeli form 4, haimaanishi kwamba umefeli maisha. Right. Kwa hiyo kuna wakati kwanza kuna milango inafungwa makusudi. Nadhani hiyo topic imezungumzwa sana hapa. Kuna wakati Mungu ana close this door purposely. Ili you look for alternative ambao ndio analazimisha. Unajua wakati mwingine upeo wetu umetamani eneo fulani. Kwa hiyo mimi natamani unapigwa vibuti. Sinaongea na vijana, unapigwa vibuti. Sasa unakuwa kama umuelewi Mungu hivi. Sasa mimi nimeoa pisi, iko hapa. Hii pisi na asili ya Rwanda. Hebu simama. Na washukuru kina Manka wote walionikataa. What I'm trying to say is maisha yana alternative. You might mimi masters yangu kwa daktari bingwa mbobe, kabla ya ubobezi daktari bingwa, I failed. I didn't graduate. I was nimerudia mwaka tena. And people ask, mbona you are not, mbona doctor umefeli?
14 graduated, 2 of us had to graduate out of 16. Kwa hiyo wawili had to graduate, 14 waka graduate. I had to repeat the whole year. Jamaa mbona ashtuki? No, sio shishtuki, kwa sababu naamini there is a better tomorrow that God is preparing. Vijana tuna hicho changamoto, yani mna changamoto ya kutokumwamini Mungu kuhusu kesho yako. Yani yani we have this problem ya kuona kabisa kwamba mimi kuna mtu anaitwa, namtaja mtasamea, anaitwa Veronica Tadeo, amejinyonga kwa sababu ameenda hospitalini amekutwa na UTI akajinyonga. Yes, 23 year old. Tunakosa mental resilience, tunakosa control, tunakosa emotional intelligence, uwezo wa kuhimili hisia ambao of course unatengenezwa, tunatakiwa tupewe kwa wazazi wetu, lakini environment can switch us. Tujifunze kwamba maisha yana avoid, act, alter, yani kuna alternative. Alafu kuna kuadapt. Yani ni adapt. Ya mwisho kabisa ni accept. Bwana mimi nimefanya biashara, nimepigwa, naanzaje upya? Umeaccept, umefeli. Ukiwa na hizi 5, avoid, act, alter, adapt and accept, hakuna kitakachokuzingua chini ya jua. Kwa sababu gani? Chini ya hili jua, I tell you, kuna maumivu na wengine unapewa na walokole wenzio ndani ya church hapa. I want you to understand kama kijana, changamoto za stress chini ya jua, you like it, don't like it. Kwanza actually, by the way, God created stress for us in order for us to survive. Umwamini Mungu tu. Mungu amekupa cortisol hormone ili kesho ukiwa na interview ufunction. Sasa sisi tunaiendekeza, you persist with it. Sivyo kama natakiwa kusema I was not even supposed to be here. I kid you not, I was not supposed to be here. I had a serious accident. Nimeharibu Vogue, unajua range. Hapa mwenyewe nina maumivu. I was not supposed to be here. But this is news to you. I got a serious accident. Vogue iko written off. Yani sina hata siku 4 toka nipate hiyo ajali. Ambao kila aliyefanya vehicle inspection ananiambia, who is your God so that I can worship? Amen. Yani Jumapili naenda kutoa shukrani pekee kanisani. Jumapili ya kesho, ambayo namaanisha kesho sasa, I got a very serious accident. Yani ni kwamba gari liko hivi. Gari haina miezi 6. Nadhani mara ya kwanza kuja nao Bagamoyo safari nilipokuja pale, new Vogue range. I'm here. I do believe God is preparing for a better. Yeah, a better time. Makofi. Wani, mimi naamini kama kijana tusijivuruge. Najua hakuna msafi sana, including the person who is talking here. Lakini kama vijana tunakuchangamoto hii, yani tunataka, hatuna resilient kuhusu tomorrow. Yani we wanting and tomorrow, yani umekuwa big. No. Yani utajivuruga tu na shortcuts hizi. Be here. Yani muamini Mungu wako ambaye anakutoa kila hatua. Mchungaji kasema I'm very happy about changamoto zopitia. Mimi nimetoka Yombo Bombomu huko kwa Limboa. I'm serious. Yombo Bombomu kwa Limboa, nasimama mbele ya makamu wa rais, nasimama mbele ya waziri mkuu anataka kunihamishia kwake. I'm not trying to be proud, but I want to nimetoka Yombo huko Bombomu. Yani wanataka uelewe kwamba resilient kama kijana na behavior, some of the behavior will cause you serious issue that mimi nakwambia, unafanya mapenzi leo unapata kirusi cha HPV kama mwanamke, unagonga 40 huko kwenye Kanani kwenye golfa lako Goba, ndio saratani ya shingo ya kizazi nakupiga, lakini ulipiga huko behavior. So a lot of behavior. Mimi na message hapa, baby njoo samani, hii ameniruhusu niisome ili mjifunze. Sometimes lazima tujifunze kutokana na makosa ya watu. Nisome hii ya juu. Okay. Dr. Shalom, naomba msaada wako. Mimi ni msichana wa miaka 28. Nimeolewa, huu ni mwaka wa 2 sasa. Nahangaikia mimba, niwe mkweli mimi nimeokoka, ila kipindi cha nyuma nimetoa mimba 3 na nimekuwa na meza P2 mara kwa mara. Dokta,
usinifiche, nitapata mtoto kweli? Naumia usiku silali, mzunguko wangu haeleweki, naomba msaada wako. Asante. Usinifiche, please, please, please. So now she's in marriage, looking for a baby, but past in a hand. Kwa sababu tunajisahau future yetu ina determine. Yaani mambo unayafanya mystery atakuja kuibuka ukiwa Kanaani. Yaani umetulia zako Kanaani hivi, mystery hiyo inakuhunt. I want you to understand we are all so short. Lakini let's make sure we check our behavior pattern. Me, I was entering in a church na waifu na watoto. Ikaita simu ya kwanza, ikaita simu ya pili, ikaita simu ya tatu. Nikamwambia waifu, ingieni kanisani, this must be an emergency. Nikatoka nje, doctor ulikuja kanisani kwetu, nimepewa namba yako ya simu. A lady screenshot akiwa uchi, akamtumia boyfriend view once. Boyfriend mwenyewe ana WhatsApp GB, kwa hivyo mtupia boyfriend akapata ile kitu, afu akatuma kwa masela class. Kwa kitu ikaanza, video ile ikaanza kwenda viral, ikaenda mpaka kwenye group la vikoba la dada yake. Na aliyetuma kwenye group la vikoba alisema jamani, angalieni wadogo zetu, ajui hata mule ndani kuna dada yake, mama na baba wazee wa kanisa. She wanted to kill herself. Yani that day I'm in the church premise and I have to lie. Kwa sababu ilibidi sana nimwambie mimi nawafahamu watu wa TCRA, don't kill yourself, nitakuconnect nao, wa delete kila video kwa kila mtu. Yani full of lie. Naona kabisa anaingia motoni hivi. Yani kabisa. Mke wangu ni evidence. Nimeongea na ile simu mpaka Bwana akae nani, ibada inaisha 3 hours na cancel mtu. Behaviors. I'm saying kwamba changamoto nyingi za afya akili, before I went in that the details, schizophrenia, kusikia sauti zinakwambia nani kajiue. Mimi na mtu juzi amebeti kwamba, yani vijana sisi, amebeti kwamba Arsenal inakuwa bingwa. Hii Arsenal hajawahi kuwa bingwa toka uhuru. Yani mtu natania jamani wa Arsenal. Sasa hivi anasikia sauti zinamwambia kwa nini umetoka, kwa sababu amechukua hela, amechukua actually hati ya mama akaenda kaiweka sehemu, akachukua hela akaenda kubetia. It's just what I'm saying is, before we speak details, hallucinations, maneno tunajipoteza, ndawapotezea muda na maneno yetu ya udaktari. But what I'm saying is behavior kama kijana ni more than 80% ya problems za mental health kwetu. Mostly ni behavior. Tabia zetu tunazozifanya hivi hapa na pale na nini, unajivuruga, baadaye sasa umetulia hivi ndio unashangaa. Sasa ukipigwa kwenye engo, mimi I don't know kama hata platform ya kufanya hiki. Nimefundisha vijana mimi wa Easter kule 14, 15, 16 junior seminari kule, watoto wanajichua. Sasa hivi nahangaika na wanaume kwenye ndoa, they cannot perform duty ya ndoa Mungu aliweka kwa ajili ya production ya familia yao. Kumbe ameanza kujichua toka darasa la 3. Yani serious. Ndio mimi daktari, ume wangu ufanye kazi. Nina message hapa, I tell you, if I can show you, mnaweza msiamini. Message of mtu kashakuwa very important person in the society. Sasa hivi kati ya tendo la ndoa hawezi kulifanya, kwa anafanya huko toka huko darasa la 3 huko. Mungu awasaidie vijana, kwa sababu sisi tuliopita kwenye hizi changamoto tumepita labda salama. Lakini all I'm saying is, changamoto unazozipitia kuna jinsi ya kudili nazo ili zisije zikaibuka wakati uko wapi? Kwa Kanaani. Makofi tafadhali. Kabla tujaingia kwenye sanaa, tuna maswali kwa dokta? Aya, Samanini, Lamata na Godliver, tukichanganya mada hapa we. Haya, twendeni kwenye afya ya akili. Swali, faster, twendeni na muda. Simama, uliza swali. Mambo ni mengi, muda ni mchache jamani. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asante daktari.
Polepole tu tunakusikia. Okay. Itakuwa ni afya ya akili tatizo. Changamoto. Daktari, pale mwanzoni kuna vitu ulisema vinasababisha mtu kupata hayo matatizo. Ulisema viko 5 lakini ulitaja viwili. Vile vitatu ukutajia. Yes. Ulisema kuna kazi na mahusiano. Asante. Sasa kuna vile vitatu ukutajia. Kazi maana yake kama unasoma, actually 44% ya changamoto za stress chini ya Lijua zinasababishwa na kazi. Kwa hiyo kama ufanye kazi, you replace that kama unasoma. Stress utakuwa kwenye eneo lako la shule. Cha pili ni hiyo issue za mahusiano au familia. Mama anipendi, mama anampenda mdogo wangu kuliko mimi, mama mkwe anipendi, baby wangu kaniacha. Hiyo ni swala la pili. La tatu ni afya yako. Leo ukiambiwa una HIV, mimi nina kijana na meza ya ARV juzi amenicheki anataka kujiua. Kwa hiyo kuna mtu anakipima HIV akagundua ana. Kwa hiyo afya yako ni kitu cha tatu. Cha 4 ni matarajio yasiyofikika. Unrealistic expectation. Kuna watu wana set standard sana za matarajio, wasipofanikiwa wanajiondoa. Kwa hiyo hiyo kitu kingine ni sababu nyingine ya stress. Usiseti sana standard za juu sana kama una resources. For example, wewe unataka kusema mimi nikimaliza tu shule, nikipata na nyumba. Nyumba. Wanzi tumechakaa hapa Kijitonyama, mimi nimechakaa hapa Kijitonyama. Nimehama nyumba za Kijitonyama mpaka nimekuja kuipata hiyo nyumba. Lazima uwe na it takes time, it takes slow. Yani mchungaji Kimaro hajaibuka tu akatokea hapa. There's a process amepitishwa, kuna maeneo ameingizwa. Ukiwa na unrealistic expectation. Tuchukulie wewe ni kijana. Yani ukiwa kijana of course wewe una ajira. Ukitoka nje ya kanisa kila mtu anakuletea nani, nichangie hiki, nichangie hicho. Huwezi kuchangia kila mtu. Ujifunze kusema hapana. Hapana sio dhambi. Sio dhambi. Wewe una uwezo. Huwezi kuwa na kadi 10 za harusi. Kwa mshahara gani wewe kila mtu unamwambia tuko pamoja? Unakuja pamoja kila mtu. Unaitia dhambi bila sababu. Asante. Tuna swali. La mwisho kabisa ni sudden traumatic event, maumivu ya ghafla. Kwa hiyo kuna watu kweli wanapitishwa maumivu. Nitoe mfano sio mzuri sana. Kuna dada mfano aliye all over the Tanzania amerawitiwa, amebakwa, alipitia changamoto ambayo iko all over the news. Ile ni sudden traumatic event. Unapewa maumivu. Sio watu wakipigwa maumivu namna ile wanaweza kuchomoka. Na unasikia watu wote wanamtetea ile swala na kusema watumiwa wake wafanye, wanasema paya na yeye apewe msaada, kwa sababu unapopigwa maumivu unaweza ukaact kwa sababu tu wakati umepata temporary insanity. Sio watu wote ambao tunaweza, kuna wakati unabanwa kwenye engo. Ukibana kwenye engo, ndio maana mtu akiingia, tuchukue mfano wa kawaida tu, mtu amefumania mke wake na mtu mwingine, akaenda akachukua kisu akaja akaua, ni tofauti na mtu ambaye amekaa nje kwa kafikiria ule anatembea na mke wangu akaenda kumuua. Au watu wawili kwenye court of law wanakuwa acted different, kwa sababu pale aliyechoma hapo anaonekana ana temporary insanity, amepata ukichawa hapo. Kwa hiyo ukipata maumivu ya ghafla, kuna watu wengine wanapata maamuzi wanaweza kuhandle, wengine hawawezi kuhandle. Kwa hivyo vitu 5 ndio vinavyotusumbua chini ya hili jua. Asante. Okay, tunaweza pata swali lingine tafadhali? Okay. Amen. Naitwa Jennifer Daudi. Swali langu liko kwa daktari hapo wa afya ya akili. Swali langu ni hili. Sasa kuna wale watu ambao tayari tumeshapitia ile changamoto, tumetoa mimba. Sasa hatujui huko mbele. Unatushauri nini? Asante. Yes. Kwanza mpigeni makofi. Tumebeba watu wengi hapa, mmefahamu mmeokoka sana. Watu kama wameokoa wengi najua. Okay, ni hivi. Ijapokuwa nyekundu zinakuwa mimi naamini kwenye kitu kimoja. Of course kuna vitu ni beyond repair. Ndio maana nasema ya kwanza katika zile 5 nasema avoid. Ndio maana imeanza haikuanza accept, imeanza avoid. Kwa hiyo yote ambaye hajajitumbukiza kwenye hiyo vita anatakiwa afanyaje? Avoid. Sasa kuna yule ambaye ametumbukia, tunaenda namba 5 accept, kwamba umeshafanya makosa. Sasa way forward kuna kuscreen. Mfano mtu ameweza mapitu, amevuruga homoni. Yaani kuna hivi, unajua maana ya pitu ni nini? Yaani labda niwaambie wadogo zangu. Ukimeza pitu manake unafanya mwili wako usome una mimba.
kihomoni. Kwa hiyo leo unameza una mimba, kesho unameza una mimba, mwili unasoma una mimba. Alafu siku utakaohitaji mimba, mwili wako bado unasoma una nini? Mimi unajua naongea hili pitu kwa sababu mimi ndio nafundisha kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, wanandoa mimi ndio nawafundisha. Nakutana na hizi ndoa, nakutana na watu hapo Magomeni Mviringo. Yaani mtu kabisa kila kitu kimeshatulia sasa. Katulia, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wanakuja very frustrated. Unakaa na binti ule separate. Unagundua mambo. Yaani sasa hivi hana mimba, akikamua titi hivi inatoka maziwa. Sasa mwili bado unasoma ana nini? Ananyonyesha. Kwa kama ushafanya, kuna jinsi ya kucheki hormone profile. Unaenda hospitali, wanakucheki hormone yako, kuna dawa za kukupa kurudisha mzunguko wako wa kawaida. Hilo la kwanza, alafu la pili kuna ultrasound ya kufanya kizazi kina hali gani. Ukifanya hayo vitu unarudi tena kwenye ile kuavoid tena usirudi kwenye nini? Accept. Umenipata hapo? Asante. Asante, makofi. La mwisho kabla hatujaenda kwa sanaa kidogo. Kaka kuna hapo. Yes. Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Naitwa Edina Amulike. Nilikuwa na swali daktari. Niweke hivyo. Ngoja nikuelezee. Unaweza kusema na rafiki yangu. Nilikuwa nina swali kuhusu hii afya ya akili. Mimi nina mtoto wangu ni ana changamoto. Kwa mimi ninahisi ana changamoto ambayo nashindwa kudili nayo. Anakuwa kama yuko anajisi kama vile anakuwa apendwi. Ana umri gani samani? Ana miaka 8 sasa. Okay. Yeah. Yaani anahisi anakuwa apendwi hasa akiwa yuko nyumbani na watu tofauti na mimi. Yaani nikiwa naye huwa anakuwa ana overreacted. Yaani ana ile furaha iliyopitiliza. Haelewi aongee nini. Lakini akiwa na mwalimu hata akiwa shule au akiwa nyumbani tofauti na mimi anakuwa like ana avoid kila mtu. Wa kike wa kiume? Wa kiume. Wa kiume. Unamlea mwenyewe kama single parent? Yeah. Okay. So inanipa shida kujua ni how naweza nikadili naye kwa sababu inafikia wakati hata shule mwalimu akiongea naye kwa sauti ya ukali kidogo tu hata kama ni kitu alikuwa anakumbuka anasahau. Sawa. Kwa hiyo nashindwa kuelewa ni jinsi gani naweza kudili naye and ni kweli ana hiyo afya ya akili au ni tatizo lingine tofauti na hilo. Kuna in simple nahitaji kuongea naye, of course ni mwevaluate, lakini kwa simple statement tu amekosa father figure. Yes, kuna father figure ameimiss ambayo wewe huwezi kumpatia hicho. Kwa hiyo you need a certain father figure. Inaweza kawa uncle nini, not necessarily ulizaa naye, lakini you need a father figure to that, kwa sababu wanashindwa kurelate kwenye upande wa kiume, so ana shut down. Kwa hiyo probably tutaonana mimi na wewe nikutafutie mtu wa cancel na nini, after then tuone way forward, lakini sio issue, usifikirie uko negative kwa. Yes. Hongera sana. Hongera sana, hongera sana. Sio jambo dogo. Na wote ambao wameuliza maswali, hongereni sana.